HCM TV yabadilisha ulimwengu. Mtazamaji, zimekuwa siku 364 tangu tulipoagana hapa mwaka 2024, bali kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana tena tukiwa salama salimini. Hujambo na karibu ni kuhabarishe habari zetu tulizokuandalia, zikiwemo watu 4 kuangamia kwenye mzozo wa dhahabu eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Rais Ruto aiomba msaada IFC kufadhili hazina ya miundombinu ya shilingi trilioni 5. Na vile kongamano la Holiness Covenant kuingia siku ya 4 rasmi hii leo, na kisha tunazo habari za ulimwengu. Mimi ni John Wanyonyi nikiwa na msaidizi wangu wa lugha ya ishara Lu Obunga, pamoja naye fundi wa mitambo Givans Wanjala, bila kumsahau producer wetu Jerry Seme. Hujambo na karibu. Tuanze na taarifa kuu. Ni kuwa watu 4 wameuawa kwa kupigwa risasi, huko wengine kadhaa wakiwemo maafisa wa polisi 2 kujeruhiwa vibaya kwenye mzozo wa dhahabu katika kaunti ya Kakamega. Jocelyn Wamalwa ana mengi zaidi. Watu 4 wameuawa kwa kupigwa risasi, huku wengine kadhaa wakiwemo maafisa wa polisi 2 kujeruhiwa vibaya na ofisi ya shule ya msingi ya Msali kaunti ya Kakamega iteketezwa kwa moto kwenye mkabiliano makali baina ya wakazi wa eneo bunge la Ikolomani kule Kakamega na maafisa wa usalama kule Kakamega. Wakazi hao wamelipinga pendekezo la kuhamishwa ili kutoa nafasi ya kuchimbwa dhahabu ambayo inapatikana katika eneo hile. Waandishi wa habari 3 pia wajeruhiwa katika purukushani hiyo na vifaa vyao vya kazi kuharibiwa, vingine kuibiwa. Nikiripotia runinga ya HCM kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Jocelyn Wamalwa. Asante sana mtazamaji. Huyo amekuwa mwanahabari wetu wa kaunti ya Kakamega, Jocelyn Wamalwa. Na kwingineko, ikiwa ni siku chache baada ya kuzinduliwa kwa hazina mpya ya miundombinu yenye dhamana ya shilingi trilioni 5 ya Infrastructure Fund, wananchi wameibua maswali kuhusu vyanzo vya ufadhili wa mpango huo. Na hata hivyo, Rais William Ruto huenda akapata hakikisho la usaidizi kutoka kwenye shirika la fedha la kimataifa IFC ili kuharakisha utekelezaji wa miradi mikubwa ya taifa kupitia mbinu mpya za ufadhili. Haya yanajiri kufuatia mazungumzo yake Rais Ruto na mkurugenzi mtendaji wa IFC ambaye ni Mukhtar Diop kule Washington, Marekani, ambapo Rais Ruto amesema hatua hiyo inaashiria kuongezeka kwa imani ya wawekezaji katika uchumi wa Kenya. Bunge la Seneti limewataka wananchi kuwasilisha maoni yao kuhusu mswada ambao utasimamia matibabu ya watu wanaokabiliwa na ugonjwa wa usomi ama autism. Mwanahabari wetu Roel Orina ana mengi zaidi. Bunge la Seneti limewataka wananchi kuwasilisha maoni yao kuhusu mswada ambao utasimamia matibabu ya watu wanaokabiliwa na ugonjwa wa ama autism. Endapo mswada huo utaidhinishwa, basi utasaidiwa pakubwa kwa kuhakikishwa kwamba wanaokabidhiwa na autism, tatizo ambalo linatatizwa ukuaji wa akili, wanapata matibabu kwa wakati. Haya yanajiri huku visa vya autism vikitajwa kuongezeka nchini kwa ulimwengu kwa jumla. Nikiripotia runinga ya HCM, jina langu ni Orina Rael. Na kwingineko, raia 7 wa Kenya wametiwa nguvuni na kufukuzwa kutoka Afrika Kusini baada ya kubainika kuwa walikuwa wakifanya kazi bila vibali halali licha ya kuwa walikuwa wamepewa kandarasi. Idara ya mawasiliano ya ndani ya Afrika Kusini imesema Wakenya hao walikuwa wamepewa kandarasi ya kusaidia watu kujaza na kuwasilisha maombi ya kupelekwa Marekani chini ya mpango wa wakimbizi wa serikali ya Marekani uliowalenga Waafrika weupe wa Afrikana walioko Afrika Kusini. Hata hivyo, mamlaka zinasema kuwa walikuwa wameingia nchini humo kwa visa za utalii, hali iliyokiuka sheria za uhamiaji kwa kuwa kazi inahitaji vibali maalum.
Kwa mujibu wa taarifa hiyo, walikamatwa wakati wa msako katika kituo cha maombi mjini Johannesburg, kisha wakapelekwa amri ya kufukuzwa na kupigwa marufuku kuingia Afrika Kusini kwa kipindi cha miaka 5. Serikali ya Afrika Kusini imesisitiza kuwa hatua hiyo inalenga utekelezaji wa sheria za uhamiaji, ikiongeza kuwa hakuna maafisa wa Marekani waliokamatwa wala wakimbizi kuathiriwa. Tukio hilo linajiri huku mvutano wa kidiplomasia kati ya Afrika Kusini na Marekani ukiendelea kufuatia mpango wa Washington na kuwapokea Waafrika weupe wa Afrikana kama wakimbizi ambao Pretoria imewakataa. Na leo hii ikiwa ni siku ya 4, kongamano hili lilipong'oa nanga mnamo tarehe 17 na ambalo litakuwa likikamilika rasmi hapo kesho baada ya ibada ya mchana. Kongamano hilo limekuwa nzuri tena la kufana kwa kuwa kufikia sasa shirika letu la habari la HCM halijaweza kupokea habari zozote mbaya kama watu kupoteza pesa zao kama ilivyokuwa mwaka uliopita. Kwa mujibu wa Askofu Nixon Alfayo pamoja na Mama Alice Alfayo, wamewapongeza waumini wote walioweza kufika na kuhudhuria kongamano hili, pia wakitoa wito kwa vijana kuendelea kuhudhuria makongamano zaidi ili waweze kupokea mafunzo yatakayowasaidia. Mwanahabari wetu Vincent Nixon amekita kambi kwenye kanisa hilo na anatupasha zaidi. Na asante sana mwenzangu John upande wa pili wa studio. Hapa nipo katika kaunti ya Trans Nzoia katika eneo bunge la Saboti ambapo kongamano la 4 tangu kuanzishwa kwa kanisa la Holiness Covenant Ministry kwa sasa linaendelea katika kaunti hii katika eneo bunge la Saboti. Na tumeweza kushuhudia tu wageni wameweza kuingia kwa wingi kutoka katika sehemu tofauti ikiwemo idadi kubwa iliyotoka katika eneo la magharibi la Kenya kule maeneo ya Western. Tumeweza kushuhudia wageni wameweza kuingia kwa wingi, mapambo pia yamekuwa kwa wingi. Watu wanaendelea kupokea uponyaji kulingana na ibada ambazo zinaendelea pia katika maeneo haya. Na pia tumeweza tu kuzungumza na baadhi ya watu ambao wameweza kuhudhuria kongamano hili. Pia waweze tu kutuelezea, je, wanahisi vipi kulingana na kongamano hili la 4 tangu kuanzishwa kwa dhehebu hili. Kabla tusijenga, mwenzangu utakuwa unaniambia tu moja mbili. Je, tangu ukuje katika kongamano hili, tangu siku ya kwanza ambapo kongamano hili lilianza, je, umeweza kujifunza nini? Labda tu utaanza kwa majina na uweze kutuelezea kwa ufupi. Okay. Mimi ni kijana nilikuja kujuzi kwa hii kongamano. Kwanza kwa majina wananiitanga Isaac. Sasa nimejifunza mambo mengi sana kwa hii kongamano. Jambo la kwanza ambalo nimejifunza ni kwamba tulikuwa tunafundishwa kuhusu kuwa kiongozi. Alafu jambo lingine tukafundishwa kuhusu Roho Mtakatifu. So nimefurahi sana kwa hili kongamano, limekuwa ni baraka. Alafu pia si kongamano bure. Katika kongamano hili tumeombewa, tumebarikiwa. Alafu jikoni kule unaangalia upande wa kule, wamama wametupikia mapochopocho vizuri sana. Wengine tulikuja bila vitambi, lakini tunarudi nyumbani tukiwa tumejaza kidogo. So kongamano hili limekuwa la baraka sana. Asante. Na kwa sababu ya muda tutakuwa tunaenda sana. Na mtazamaji umeweza kusikia tu hizi ni baadhi za hisia za watu waliweza kuhudhuria kongamano hili. Ningekuwa tu nimeweza kuoji wawili watatu, lakini kwa sababu ya muda naomba tu mikakati hapo kwa sasa niweze kurudisha kwako studioni kwa sababu ya muda. Jina langu ni Vincent Nixon. Shukrani. Mtazamaji, huyo amekuwa mwanahabari wetu Vincent Nixon. Hatimaye habari za ulimwengu. Habari za ulimwengu. Kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Umoja wa Mataifa umesema mauaji ya wahudumu wa afya huko Gaza yanazusha wasiwasi wa uhalifu wa kivita. Nchi wa wanachama wa jumuiya ya kujihamia NATO waahidi kuongeza matumizi yao ya ulinzi. Na upinzani nchini Burundi watahadharisha kuwa uhaba wa mafuta utaathiri uchaguzi ujao wa bunge nchini humo. Habari kamili. Geneva. Kamishona mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa amesema kitendo cha kushambulia gari la kubeba wagonjwa huko Gaza kinazusha wasiwasi juu ya matendo ya uhalifu wa kivita unaofanywa na jeshi la Israel.
Volker Turk amesema mbele ya Baraza la Usalama wa Umoja wa Kimataifa kuwa ameshtushwa na mauaji ya hivi karibuni ya wahudumu wa afya 15 na wafanyikazi wa shirika la kibinadamu ambao miili yao ilikutwa katika kaburi la pamoja karibu na mji wa kusini wa Gaza wa Rafah. Turk ametoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa kina, huru, haraka kuhusu tukio hilo la Machi 23 ambalo maafisa wa Israel walishambulia gari la kubeba wagonjwa wakidai kuwa walikuwa wakiwalenga magaidi. Brazil. Waziri wa mambo ya nje ya Jumuiya ya Kujihami ya NATO wanakutana tena leo mjini Brazil, Ubelgiji, katika siku ya pili na ya mwisho ya mkutano wao unaojikita katika kujiimarisha na kuongeza matumizi yao ya ulinzi pamoja na mshikamano wa Ukraine. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte ametoa wito kwa nchi za wanachama kuongeza matumizi yao ya ulinzi hadi 3% ya pato la taifa, wakati rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akitaka kiwango hicho kufikia 5%, uamuzi ambao unatarajiwa kujadiliwa kwa kina katika mkutano wa kilele wa muungano huo unaotarajiwa kufanyika mwezi Juni mjini Holanzi, Bujumbura. Muungano wa vyama vya upinzani nchini Burundi umetahadharisha kwamba uhaba wa mafuta unaoikumba nchi hiyo utaadhiri uchaguzi ujao wa bunge unaotarajiwa kufanyika mnamo Juni mwaka ujao. Muungano huo unaofahamika kama Burundi Boka Wose, yani Burundi ya wote, unasema katika taarifa yake kwamba uendeshaji wa uchaguzi unatia wasiwasi, kwani wagombea hawawezi kuwafikia wafuasi wao kutokana na ukosefu wa mafuta. Taifa hilo ndogo la Afrika Mashariki ambalo linakabiliwa na matatizo ya kiuchumi na linalotegemea uagizaji wa mafuta kutoka nje limeshuhudia uhaba mkubwa wa bidhaa hiyo muhimu kwa zaidi ya miaka miwili. Kiongozi wa muungano huo Patrick Nkurunziza amesema Burundi inakabiliwa na matatizo ya kiuchumi kutokana na uamuzi mbaya wa kutowajibika kwa serikali na usimamizi mbaya wa masuala ya umma. Washington. Mkuu wa shirika la fedha duniani IMF Christine Georgieva ametahadharisha kwamba ushuru mpya uliotangazwa na Rais Donald Trump kwamba bidhaa zinazoingia Marekani zinaweza kusababisha hatari kubwa kwa uchumi wa dunia. Bi Georgieva amesema ni muhimu kuepuka vitendo vinavyoweza kudhuru hali ya uchumi. Hatua hiyo ya Marekani imeshusha hofu ya na ukosoaji mkubwa kote duniani, huku nchi kadhaa zikisema kwamba ziko tayari kulipiza kisasi. Trump amesema ushuru huo kwa bidhaa zinazoingia Marekani ni hatua ya kulipiza kile mataifa husika inasema yamekuwa yakifanyia Marekani kwa muda mrefu, na kwamba unalenga kurejesha uzalishaji ndani ya kulinda ajira. Na huo, mpenzi mtazamaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada, ila tu niwatakieni Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio, na pia niwatakieni kila laheri. Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwapatia umoja na uwiano kama jamii ya Covenant, na Mungu alibariki kanisa letu. Tukutane tena mwaka ujao hapa Covenant na Hosi wakati kama huu akiredia Mwenyezi Mungu. Mimi ni John Wanyonyi nikiwa na msaidizi wangu wa lugha ya ishara Luko Bunga, pamoja na fundi wa mitambo Givans Wanjala, bila kumsahau producer wetu Jerry Seme. Shukrani.